Ustarabu hauhitaji kidato. Mwanamke apelekwipelekwi kama zipu ya pochi. Mwandaji wa makala hii ni mimi Kadabra Fit. Mwanamke ni mama, mwanamke ni dada, mwanamke ni bibi. Mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Yote asiyoyaweza mwanaume, mwanamke anayaweza. Uwezo alionao mwanamke akiutumia wote, inawezekana mwanaume usifue dafu. Yes, usifue dafu. Kuzunguka mbuyu si kazi. Kazi ni kukumbatia. Kuwa na mwanamke si kazi. Kazi ni kumiliki mwanamke. Wanaume wengi walioshindwa kumiliki mwanamke ndio hao wanaowadhalilisha kwa maneno ya hovyo. Hiyo ni kupeana moyo tu. Maana mpaka muite mwanamke malaya ni kushindwa kumiliki. Kinyesi si mwiba, lakini ukikikanyaga ni lazima uchechemee. Mwanamke si shule, lakini ukienda zoba lazima kufunze. Imeandikwa ishini nao kwa akili, sio kuwapiga wala kuwatukana. Siku zote mbwa ndo anayeweza kutingisha mkia, lakini mkia hauwezi mtingisha mbwa. Ukiona mwanamke anakupelekesha, ujue agizo la Mungu au kulizingatia. Unaweza lala na bundi na bado kaamka mwenye bahati. Kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke imara. Yaani upate mafanikio ndio muone akufai. Ajabu kweli. Mwanamke wako anaitunza familia, anailea familia. Si busara kuyatoa nje madhaifu yake. Kuna wanaume wameshindwa kuwatunza wanawake zao, wanazurura ovyo. Wakati huo kuna mwanaume anamwambia mke wake, "Baby, jifiche ndani ungae, usikae hadharani kama nyanya sokoni." Wanaume wa hivi huwezi kuwasikia vijiweni wakiwaponda wake zao. Mwanamke si vazi ambalo unaweza kulibadili wakati wowote unapohitaji. Ila mwanamke ni kama nyumba, ukianza msingi imara, utapata nyumba imara. Usitumie macho kuchagua mwanamke, tumia akili. Usimtukane mkeo matusi ya kuudhi, maana heshima aliyokupa ni kubwa. Maana mpaka kaliacha jina la baba yake aliyemlea miaka mingi, anatumia lako hata kama ni baya. Wanawake wanaamini heri ufe ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Mwanamke sio mtumwa wako. Mwanamke ni mwanamke wako. Mwanamke ukimfanya mtumwa ataiharibu familia yako. Shtuka. Mpende mwanamke ili na yeye akupende. Mdharau mwanamke ili na yeye akudharau. Mimi ni Kadabra Fit.